Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam mpenzi mtazamaji, karibu sana Ramani TZ. Ambatana nami mpaka mwisho video hii kuweza kufahamu idadi ya material ya nyumba hii katika upande wake wa tofali, idadi ya mabati umeona, lakini pia kwa gharama kiasi gani mtakiwa nayo anaweza kahamia katika nyumba hii, lakini pia kufahamu yaliomo katika nyumba hii kwa ndani na vitu vingine kama hivyo. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea hapa, basi usisahau ku like video hii na ku comment ikiwa kuna maoni katika jambo lolote katika video hii na katika maelezo tutakayoelezea. Lakini kwa mahitaji yake unaweza kutupigia kwenye namba za 0679253640, na bila kukupotezea muda ni kuelezea upana wa nyumba hii, ikiwa ina upana wa mita 11 na urefu ikiwa ni mita 18, kitu ambacho kinaifanya nyumba hii iweze kutosha katika kile kiwanja ambacho kitakuwa kina udogo upana wa mita 15 na udogo urefu wa mita 20. Mtu akiwa na kiwanja kidogo, yani minimum plot size ya mita 15 upana na urefu mita 20, basi nyumba hii inakaa. Ama wale ambao viwanja vyao ni 20x20 au 20x25, hatuna wasiwasi katika kufit au kukaa katika viwanja vyao nyumba hii bila wasiwasi wa aina yote. Nyumba hii katika upande wake wa msingi inachukua zile tofali za inchi 6 ambazo zitakuwa ni idadi ya 2027. Lakini tofali za ukuta kabla linta na zile za baada ya linta zinakuwa ni tofali 4131, ama zile pieces za bati za futi 10x10 inakuwa ni bati 72. Nyumba hii ukiwa na milioni 50 unaweza ukahamia katika nyumba hii, lakini utakuwa haujamaliza vitu vyote isipokuwa baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vile vitu vya muhimu ambavyo vitakuwezesha wewe kuishi katika nyumba yako utakuwa tayari umeshavikamilisha. Ama vitu vingine vya ziada ambavyo vinategemeana na mara nyingi zinakuwa zinavari kulingana na ile kitu ambacho mtu anakihitajia. Manake thamani ya kitu inapanda kulingana na ule ubora kile kitu ambacho wewe unataka kukiweka katika nyumba yako. Pia katika rangi pia zinatofautiana gharama zake, katika tiles zinatofautiana gharama zake, mataa na vitu vingine vingi katika hivyo. Lakini ukiwa na milioni 50 nyumba hii unahamia, ama ukiwa na milioni 100 basi nyumba hii unahamia bila wasiwasi wa aina yoyote. Naomba maoni yako katika kuhusiana na gharama ambazo tumezitaja hapo, lakini pia kama kutakuwa kuna kitu hatujaweka sawa basi usiende kutupigia. Nyumba hii ina vyumba vinne, ikiwa ndani kuna chumba cha master chenye chumba cha makabati pia na choo chake, lakini kuna self contained bedroom 3 ambazo zote zina chumba zina choo cha ndani. Ina maana nyumba hii ina vyumba vinne, vyumba vitatu vina choo chake cha ndani, chumba kimoja cha master kina choo na chumba cha makabati. Lakini pia kuna uwepo wa public toilet, kwa wale wageni wanaweza kupata huduma ya public toilet. Lakini sebule na dining na jiko na store ni vitu vipo pia. Ina veranda mbele kama ambavyo unaweza kuiona, lakini pia ina veranda jikoni katika upande wa kushoto kama ilivyokuwa ikizunguka, uliweza kuona namna hali ilivyokuwa. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Nikuache tu na nikutakie utazamaji mwema vipindi vyetu vinapendelea. Karibu sana.